wawili, jumia duniani. Jumatatu ifikapo, tutangaza mgomo. Kwani hatutakuwepo, tumeshasema horomo. Tuataka pesa ziwepo, ndipo mpate masomo. Watoto wasije shule, tumeshaanza mgomo. Mwalimu wangu unani, hebu leo nieleza. Kikutazama usoni, kuna jambo la kuliza. Kwani kumezidi nini, Mr. Onyango? Nijuza, huu mgomo wa nini? Mwalimu ninong'oneza. Kumbunda vijakata, kuna ladija. Kila siku ni balaa, hata na mimi ni mja. Mwalimu atata, maskini hana haja. Nyongeza ya mshahara, bilashi hakuna shule. Ingawa haipendezi kuuliza swali hili, mwalimu wangu azizi, nisamehe tafadhali. Sikila mwisho wa mwezi, mnalipwa 200. Mwalimu hana mgomo na mshahara walipwa. 200, 200, alokwambia ni nani? Koma, tena koma sana. Mwanangu sitakuficha, nalipwa duni tamani. Mwalimu hula mchicha na miogo ya tumni. Hivi leo nimechacha, siingii darasani. Hata mgomo, suluhu yake nyongeza. Uko wapi uzalendo? Nasi tuna mtihani. Mgomo si mama mwendo, hebu kuwa na imani. Onyesha bora matendo, urudi tena shuleni. Mwalimu acha mgomo, kwa faida yetu sisi. Hii hali huioni, mwanafunzi wangu wani. Wanafunzi 80 wamejaa darasani. Kelele na tafrani, tasomesha jambo gani? Mwalimu mpe mapeni, awatoe ujingani. Serikali kwa hisani, kilio kisikizeni. Walimu walipeni, watusomeshe shuleni. Muzonzi, sosioni, migomo ikomesheni. Tumechoka na migomo, turudini darasani.